gari la wachezaji wa Simba ndio linatoka katika uwanja wa William Benjamin Mkapa, lakini mashabiki wanaweza kufurahishwa sana na timu yao licha kuweza kutolewa kwenda katika hatua nyingine. Hilo ni gari la ndio vibe la mashabiki wa Simba wakionyesha kufurahishwa sana na mwenendo huu wa timu yao. Brother, nakwaje? Ah, fresh kabisa brother. Kama kawaida. Inaonyesha kwamba mmeweza kufurahia licha ya kuweza kutolewa katika mashindano haya, mmeweza kufurahia na kufurahia kabisa. Tumechukia sema ndio hivyo, bahati ilikuwa sio ya kwetu kwa siku ya leo. Kwa hiyo kwa mchezo, lakini ni kawaida tu kimichezo. Ndio mashabiki wa Simba. Wewe ni shabiki wa Simba? Eh, mimi mshabiki wa Simba. Naona kama mmeweza kufurahia licha ya kuweza kutolewa katika mashindano haya. Nafurahi. Atufurahi kutolewa, ila ndo mchezo, ndo wale ya mchezo, mimi natoa J4. Simba. Mashabiki wa Simba wakionyesha kufurahishwa sana na timu yao jinsi ambavyo inacheza. Wanafurahia, wanafurahia kwa basi ndio linaondoka katika uwanja huu wa William Benjamin Mkapa.